hapo. Ameingia rasmi ndani ya chama cha ODM. Makofi wakati Profesa Ongeri akipokea certificate. Wapi makofi tena? Sasa rasmi Profesa Sam Ongeri ni mwanachama cha ODM. Tuko Kisii. Tuliamua kufanya hii mkutano wiki tatu iliyopita. Tulipoongea na profesa akaniambia mimi yeye ametafakari. Yeye kama msomi ameangalia Rahmani. Ameangalia anga na ulimwengu. Pembe zote. Ameona hizi vyama vingine vyote. Hakuna yote maana faa. Akapiga moyo konde na akaamua aingie kwa chama chetu cha ODM. Na vile vile akasema najua muungano wa NASA yanaweza kuleta ukombozi Kenya hii. Kwa sababu profesa ameamua kuingia kwa chama chetu.